Bwana Speaker, mimi ningeomba Speaker wa hii bunge ya kwamba wachanga kuharibu time yako kuandika mada. My friend, mada ya hii bunge Raila Amolo Odinga kutoka asubuhi mpaka jioni. Jina Raila Amolo Odinga hata uweke kwa mtihani ya primary. Useme nini mwanzo pale uandike tu Raila Amolo Odinga. Mtoto mjinga silolana kama kashakwa ndiye ataanguka. My friend, kila mtoto atapita kwa sababu Raila unaweza ongelea ina freestyle. Kitu yote yenye unafikiria unaweza ongelea Raila Amolo Odinga. My friend, nataka kusema hivi. Wale watu ambao walienda kuchukua kondoo ya Uhuru Kenyatta. Na wenye walirusha mawe pale kwa kampuni ya Raila Amolo Odinga. Wewe ndio next. Uliona kitu ilifanyikia nani? Ule mwenye alimuibiaga kura wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Kivitu. Alikufa. Mwingine akaitwa ule mzee mwenye alichapanga Raila huku wakati Raila alikuwa anaongea. Within 1 week akijikuna hivi alikuwa anatoa nyama kwa mwili. Number 3 ni huyu mwenye azakasan, simulimuona? Uliona venye anajifanya? Sasa number 3 sahii mwenye amebaki Chebucheta next week anakufa. Anakufa. Na akikufa si tunaenda na sahani kukula. Mimi nishapewa pilipili kwa mfuko. Tunaenda kufa kukula huko. Najua kwao. Wewe number 3. Raila Amolo Odinga, wewe ndio ulipigania hii katiba ya Kenya. Na sahii tunataka tukuambie Raila Amolo Odinga. Hii wiki ndio tunaandamana. Mambo ya kutoa Ruto kwa kiti ya mwisho. By next week tunaanza maandamano upya. Ruto alitoroka. Tunataka national anthem ya Kenya ichenjiwe, iwekwe venye iimbe jina ya Raila. Hapo mahali naimbanga wewe Mungu nguvu yetu. Hapo tunabadilisha. Raila Amolo Odinga na mama Ida Odinga na Winnie Odinga. Unasikia? Yeah. Hiyo kuni inabadilisha kwa sababu hii Kenya, Raila ndiye above the law. Mtu wa pili mwenye anamfanya ni Uhuru Kenyatta, watatu ni mimi. Yes, kwa sababu mimi ndio bwana ya toto. Wewe mwaiona bwana ya nini women rep mgani akiongea kwa bunge la mwananchi? Ni mimi peke yangu. Kwa hivyo tunasema hivi, maandamano ya hii wiki peke yake ndio maandamano ya mwisho ya kutoa Ruto. Sai Ruto tulimdanganya tukamwandikia nini fake. Ameenda jamani, huyu ameenda kufungwa. Huyu ameenda kufungwa. Akirudi na ile Amolo Odinga kwa kiti, amekaa. Tunataka kuingia na dirisha. Sai tumeanza kujenga ngazi pale State House huko nyuma ya dirisha. Tunataka kuingiza Raila, wakati wanajeshi watupa tia gas mbele, sisi tuko nyuma tunaingiza Raila Amolo Odinga. Tunachekea Raila juu. Asanteni sana.